Karibu na huu ni muendelezo wa makala ya Star wa leo. Na leo tupo na Star wa Uturuki mwenye umri mdogo aliyefanikiwa kuteka ulimwengu wa sanaa za maigizo. Si mwingine bali ni Beren Gokulidis, maarufu kama Okyu, jina ambalo amelipata kupitia kazi zake za tamthiliya, hasa tamthiliya ya Kizim ambayo ndio alivaa uhusika huo wa Okyu. Okyu amezaliwa September 29 mwaka 2009 na mpaka sasa akiwa na umri wa miaka 13 na alizaliwa Istanbul huko Uturuki. Okyu ni mwanafunzi wa shule ya msingi mpaka sasa huko Uturuki na alianza safari ya uigizaji mwaka 2004 katika series ambayo ilijulikana kama Kosamen Ailes. Ilikuwa live kupitia runinga maarufu ya kurusha tamthiliya za maigizo nchini Uturuki, Fox TV. Licha ya umri wake mdogo, tayari ameigiza tamthiliya 10 huku 3 kati ya hizo amekuwa ama ameigiza kama mhusika mkuu. Okyu pia ameshinda tuzo mbalimbali ikiwemo tuzo ya Golden Butterfly kama Best Child Actress wa mwaka, ikiwa ni mwaka 2016. Lakini tamthiliya ya Kizim ndio tamthiliya ambayo imempa mafanikio makubwa na kupelekea kujulikana ndani na nje ya Uturuki. Hii ni sehemu ya kwanza ya makala kuhusiana na maisha ya Okyu. Sehemu zingine za makala kuhusiana na wazazi wake, utajiri wake, pesa anazoingiza inakujia. Tafadhali subscribe channel yetu kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu.